Ya ndio yule ya Kenya. Ndio hiyo. Kwa karibu kwa. Allah Allah. Watu wa Kenya kwa hao wameingia bei. Usu, waka, wakusu. Wakana gariji. Wakuwa na hizi reburche otu kama saman. Ali Mohamed. Ali Mohamed Allah wakilari. Sisi wote hata mimi niko ndani. Hata mimi niko ndani kwa PH. Bana wa ino jangu kwa mimi ndo Ali Mohamed Allah wa ndo na bisan kala. Hoi ya kujapta. Hoi. Hoi. Ya kujapta, ya kujapta. Ya kujapta. Ya kujapta. Apa jawab sebala? Gari kamu, gari kamu jawab. Kamu jawab. Cuba, cuba, cuba dulu. Bebe, bebe, wayo hamil.